Simameni mwalimu akiingia darasani. Karibu sana mwalimu. Hane wanafunzi wako. Msichagae kwa nini nimerudia hii guo? Ni kwa sababu ni kama vile Mr. Price wanauzaga guo nyingi zinafanana. Sasa mimi niko na hizi nyingi. Ndio. Nigetaka tuoge, tuagarie mambo kadhaa wa kadhaa. Mambo wa kadhaa wa kadhaa. Nigetaka leo tuogerere kuhusu vitendawili. Vitendawili ni nini? Vitendawili ni mambo ambayo yamefichwa kidani. Yasijulikane kiurahisi. Mambo chini ya mawe. Mambo iko chini. Ndio. Mambo. Ni mambo ya hapa na pale. Ndio. As in what? Yeah. Ndio. Tuko na mifano ya vitendawili. Tuko na mifano ya vitendawili kama sherewa sherewa. Hapo mumenoa, sherewa sherewa ufutwe kasi. Ndio. Kuna mifano mingine ya vitendawili ambayo Wakenya wamejiekelea. Wakenya wameamua waweke vitendawili vyao. Kuna mfano wa kitendawili ya Wakenya. Wanaume ni ubwa. Ndio. Hiyo ni kitendawili ya Wakenya. Imejificha ndani. Hiyo kitendawili imejificha ndani. Yani ni hinda na agenda. Ni mambo ambayo imepishwa huko ndani. Pia kuna kitendawili kingine kwa Wakenya. Mtu anakuambia wewe ni kodoo. Wewe ni kodoo. Hiyo sio matusi. Hiyo inamaanisha hiyo ni kitendawili ambacho kimejificha Dani, wewe ni binadamu. Uko doo ndio umejificha hapo Dani. Ndio. Pia leo ningetaka pia tuangalie kitendawili kingine cha Wakenya. Kitendawili cha Wakenya kingine. Gulue 220 bugeni. Gulue 220 bugeni. Nani anajua aja? Hiyo hata mimi sijui. Itabidi tugoje paluwaja ya Mohamed Ali. Atatuambia hiyo. Reo pia. Reo nigetaka tuogerere ruga ya Cheng. Ruga ya Cheng. Ruga ya Cheng. Cheng ni nini? Cheng ni nini? Cheng ni Kiswahili ya basho kinatumiwa hapa kwetu nchini haswa sana katika mitaa hii ya huku kwetu na Lambi. Unaweza ipata huko Njeliko. Mahali panaitwa Beirut. Ndio. Na pia unaweza ipata mitaa kama Maligo. Maligo ni Jobres Corner. Pia unaweza ipata Botera. Najua watu wa Kireleshwa na Luda. Watu wa Luda najua hamuerewi. Niko na mfano wa Cheng. Kalanda huwa. Kalanda. Mfano katika sentensi. Kalanda. Wagodi wanakuja. Wako inandi elia. Tabidi ukalanda mtu wangu. Ndio. Kalanda. Nimeona washa tusale hiyo story. Nikunoma. Nikundiarara. Dear!
mfano mwingine wa Chen kugoga war. Kugoga war, mtu akikwambia kugoga war anamaanisha nini? Anamaanisha mfano katika sentensi Denvi alipokatia Charlotte fame zake zirigoga war. Zirigoga ku. Washiro ku. Leke. Zirigoga war. Zirigoga war. Nigetaka wiki njayo mufikirie mambo wa kadhaa ndio ndio mambo wa kadhaa nigetaka mufikirie kuhusu munyaburiko wa vitenzi ndio usikasirike hapa mtu akinyaba amenyabua kitenzi.